like a boss. Excuse me, spendi kuitwa. Sazile shere imeshika. Kata simu na tuwaribia time. Tunataka kuleo si tuwaribia site. Ala kata sim, kata sim, kata sim. Tupo site, tupo site, tupo site. Kata sim, kata sim, kata sim. Tupo site, tupo site, tupo site. Kata sim, kata sim, kata sim. Tupo site, tupo site, tupo site. Kata sim, kata sim, kata sim. Tupo site, tupo site, tupo site. Sipendi mbwakni. Sipendi mtu mblandi fwakni. Mbona unapenda kupigia mtu? Sazile yako juu ya mtu. Ala kata sim, kata sim, kata sim. Tupo site, tupo site, tupo site. Kata sim, kata sim, kata sim. Tupo site, tupo site, tupo site.